Odi! Sasa nani mda wakula? Pungaza se! Nani? Dalali, uyo atakaya lako. Mbe, sipo, mambie. Mambie, sipo. Changamoto zinakuwa nyingi. Alafu huku mjini hawa wazembe kukata tumiti. Hamna hata kuni. Kweli. Yaani kamoja kamoja tunakata. Kamoja kamoja. Nafika tu. Sema na hivi. Kama kuna nini? Au linyoka wewe? Basi subiri kwanza wewe. Sasa udada wa kazi kwani amefunga mlango jamani nafungua yaniachia. Nilishamwachia maelekezo. Akiondoka bani achia funguo na kwanza kitu kwenda kujikusimamia kuta kwenye shule ya Soalikwa. Kitu kwenda kwenye tiashura mkwaburo. Nilishamwambia hapa. Akiondoka funguo iache kwani anajipa mamlaka kwenye nyumba yangu. Kwani anaji kikweli mimi sijapenta. Yaani sijapenta kabisa. Nilishamwachia maagizo. Basi angeacha hapa chini hapa ningeja ningeiona ningeifunika hata kwenye sufuria hii hapa chini. Hii nyumba ya kwake. Usinidaka kazi tu hapa anataka kunipona miro yangu kwa juu juu kitu gani? Roho juu juu kama kitu cha basketi kitu gani? Hata siku kaenda wapi arabi toba? Toba arabi nafsi jamani. Sasa ndio akua vipu sana kukata makuni. Mtu unateseka wewe kusenya. Unateseka wewe kusenya. Sasa unataka mimi niwe mlinzi au mlango au kitu gani? Kwa nini umeondoka na funguo? Na nilishakwambia ukiondoka hapa ukienda kwenye safari zako, uniachie funguo hapa. Na kwanza kitu gani kusimamia kucha kwenye ushuri usioalikwa? Hii nyumba yako anajipa mamlaka hayo ya kuondoka na funguo. So sasa bosi nisikilize. Ulipoondoka hapa umetoa kangua la kaka wako, umesikia? Nikasema hamna tukuni. Nimeenda kutafuta kule shamba nao wavivu wa kukata miti wapumbavu kabisa. Ona tukuni utu, nimesenya tukuni we, nimesenya we, nimeambulia tudonchorilo. Ndo utu hapa sasa nimetupata, nikasema nije nipike kaugari. Ebu wewe tulia kwanza hapa, kata kwa moja moja. Mbusinete lugha zako za Mwanza, makusanya ndo wakina nani. Mimi naongelea habari ya funguo hapa, ukiondoka, niachie funguo hapa, ungeifunika basi hapa kwenye sufuria. Hii nyumba yako kwa unayojipa mamlaka, kitu gani? Sijapenta. Sasa, hizi funguo ningeziacha ovyo ovyo. Wange kiiba kare kare liyo kako naka television. Ngamdiria nani wewe? We usinge niriria mimi ninge kuruka futi zote shika funguwa. Hebu wewe nipe funguwa hizo. Yani wewe, yani ukome kidogo kidogo mpaka uzoe. Usiondoke tena na funguo. Yani wewe kwa hili kiuli chokifanya. Mana umeufanya huu ushenzi ushezinyo. Na kupunguzia mshahara. Aiweze kani bosi wako mimi niache hapa mlangoni hapa kama na. Sasa ukipunguza unanipaje? Na nakupa faini ya kupunguzia mshahara. Baada ya 15,000 nitakupa 7,000. Hapo kazi saba sio shida. Uzuri wako wewe bosi wangu unanipa sana kula. Ah, pika basi ugali ukijinyi mwasi. Kula. Nikianza kuyajusha sasa, utajuta. Na flash choo, sio kina choo ni flash choo. Salana nitu, yani kwambie kitu. Toka nimekuja hapa. Anitokoa. Hapa ni kujilimbwasa tu. Sasa huo ugali huo unaokula, huo ugali siwajusi huo jamani, ugali mpaka umevaa koti. Si ule ugali huu, mbona una tabia ya roho unakula vyakula vyote viwili? Sasa, huo ndo mtamu, ugali ukilala wasukuma ndo tunapenda. Huo ukilala unanoga, yani tofauti na huu. Ulete basi nichanganye. Sasa babu usukumani. Hem jilimbwasa hapa. Subiri kwanza. Wewe unajua wasukuma kule wanaolewa na miaka mingapi? Hem niambie. Yaani sifa za huko Mwanza. Sasa Mwanza? Nasikia misamaki kwa sosda zao, watu wa Mwanza huko. Nakuta kabindi kadogo. Kanaolewa na babu mkubwa. Na kanadumu. Kaka kanazaa watoto 6. Vitoto tena vikiwa vyeupe na vyenyewe havikawi kupata wachumba. Matenyua haya pambe. Sasa wewe unafikiri mimi napika ovyo ovyo? Mimi napika. Endelea na stori za Mwanza. Yupo ugali wangu wa juzi. Endelea na stori za Mwanza basi. Kwanza ugali sio tangu juzi ugali mpaka mapakoti huu jamani. Sasa tubi kwanza. Najua hata kama ukiwa unakuja usukumani. Sio kama mjini.
Eti kwamba ukikuta watu wanakula. Na wewe sijui ufanyaje? Yaani ukikuta watu wanakula Mwanza na wewe unakaa unakula. Huku wachoyo. Sasa hapa huko Mwanza ili tonge lote ili litakuja kuku. Kwa M au za kabi. Tumeni tonge litakukaba. Subiri wewe kuku. Toka. Sasa ile tonge na kuonyesha. Kuku za tonge hapa huko usukumani jamani. Tonge lote litakukaba hilo. Vipi? Na nikabaje? Ah. Mtoto. Ehe. Wale maita mengine wala. Ya huko mjini. Mkipika kaa ugali. Mtu akija hamna kula. Eti budget Mwanza hamna watu wenye roho za hivyo. Mwanza. Mwanza watu wanakula. Sasa. Mimi nataka nipate mchati wa huko Mwanza huko. Hauna ndugu yako hata baba yako mkubwa yote niji unipachike. Sasa unafikiri Mwanza wanapenda wanawake weusi kama wewe? Wanapenda weupe wabelelaga mayo. Mwanamke mweupe anaolewa mapema. Lakini wewe tumsimanga kabisa. Hata ng'ombe ukate hata huyu. Wewe mimi nachua lakini pambe. Wewe usiona wewe ndio kwa jet boss wako. Wewe kama sija mweupe nasema unajua nikwambia kitu nini dada ya kazi. Kitu tu. Hapa ta mjini hapa, mjini rangi hapa. Hapa mjini usipokuwa na rangi au usipokuwa na nyashi, utachunda. Sasa wewe muone. Kwa hiyo unayosema hayo hata ya Mwanza kama hapo hayo hayo mpaka mweupe soga yangu nitajione kanyashi kako. Kapo na wewe kapo. Unajitahidi? Sosta zangu. Nafanyaje wewe? Mpaka kanakuwa hivyo. Wewe! Nakushtukia kwa mchezo wako. Sitaki godoro. Wewe umekuwa kigodoro. Mimi ni chulo. Na chulo. Ni chulo hiki. Umevaa kigodoro. Odi. Sasa nani muda wa kula? Pungaza se. Dalali yule atakaye lako. Mwambie ipo. Karibu. Zapo. Salama. Unaondoka peke yako hiyo? Hii peke yangu. Wewe unamuona kuna ndugu yako hapa? Mimi sijapata mambo yako. Tajiri yako yuko wapi? Tajiri yangu hayupo, nipo mimi hapa. Tajiri yako yuko wapi wewe? Nishakuelekeza nipo mimi, tajiri yangu hayupo. Unasemaje? Ameniambia uniambie unachokisema. Tajiri yako yukiniambia ndio vipi? Amesafiri, ameenda Kenya. Wewe unakula unashiba hapo. Pesa yangu mpaka leo hajanipata mia yangu. Sasa sikiliza. Wewe swala la pesa umeshindwa kuchukua siku ile ile. Umeleta upumba mbovu kuondoka. Alafu unataka nini sasa? Sema unatakaje? Nataka langu. Bosi wangu ameniambia mimi hapa ndio uongee na mimi. Amesema hela hana. Hela yangu haitapeliwi. Kwa hiyo ya shule yangu haliliwi. Kwa hiyo naondoka. Sema au unataka? Sema kama unataka. Wewe. Naleta ujanja ujanja. Naleta ujanja ujanja. Mbaba. Kakaondoka. Sema. Dalali go. Unanidai go. Wewe lipa. Yani msukuma. Mfanya kazi wangu. Nasema. Yani nimekupenda kwa kweli umenifurahisha. Umekwata nafsi yangu. Unaniona niweza kuwa mimi mimi nakuogoa sana wewe. Ananidai yule dalali na nilishamwambia pesa yake nitampa nitampa kila chukua nifatafata kitu gani? Sasa nimekuokoa hamna kula. Hebu weka gari chini mbwasi hapa. Hamna kula. Weka gari chini mbwasi mshezi mshezi wewe. Wewe hauna kazi. Sasa utaishije hivyo na majirani zako? Yaani kweli wewe mtu uongei na mtaa mzima. Mimi nikashangaa. Sasa nimekuja kwa bosi ambaye aongei na watu mtaani. Anagomba na gombana na watu kila saa kamdomo kake ni karefu kama kachuchungu. Nikashangaa kwa kweli. Lakini sasa nimetaka nimekaa na wewe, si ndio? Wewe kwanza ni mstaarabu, si ndio? Yaani kwanza nikikutanaga na wewe napata hata muda wa kuongea. Mtu gani kwanza yule? Yaani kwanza ana mabwana anaingiza wanaume ndani na muangalia tu. Anaingiza mabwana huyu analeta. Siku nyingine anawaleta umauma na mimi nimelala. Wanafanya. Nakwambia kweli, wanafanya. Sasa mimi nikasema, sasa mambo ya mjini kumbe ya kulala watu watatu mtu na mpenzi wake alafu wanafanya wanaenjoy. Ninashanga. Sasa nikasemaje? Hata siku moja nikipata muda wa kuongea na wewe nikwambie yule ni mchawi. Mimi si nimeona. Nakwambia anajitahidi ananiambia hivi. Wewe uko kwenu au uendi? Ananiroga nisiende Mwanza. Sawa sawa.
Yaani nimesikia yote. Haya, katangaze serikali za mitaa, mimi nakunyanyasa, katangaze mpaka kwa mwenyekiti, mimi nakunyanyasa. Eh? Nimesikia eti tunakilala, tunalala tatu, sisi tunaenjoy kitu gani? Kama unakunyanyasa basi tafuta hapa kwenda kulala. Kwanza jana umenishindisha nje hapa nashindana na linda mlango. Leo nimekutuma dukani ukaninulie sabuni, umekikalisha hapa. Haya, sabuni iko wapi? Sabuni sijanunua hela hii hapa. Nipe hiyo hela kwanza. Sasa subiri bosi. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi nilikuwa najaribu kumwelekeza yule jinsi unavyoishi kwa ukarimu na mimi. Ila ngoja, hivi kwa nini watu wanakuchukia hivyo? Au kwa sababu wewe unani mrembo? Kibilikizi yule kwa samalizi ya mama wewe. Unafiki tu. Nimesikia yote. Akatangaza basi mpaka serikali za mitaa mimi nakunyanyasa wewe. Nenda, eh? Unyanyasa, unanyanyasa kweli? Unampaje mtu ugali kidogo wewe? Wewe unajua mtu Msukuma ametoka kwao na kula sana. Wewe unampa ugali kidogo. Unafikiri sio manyanyaso? Alafu kila nikipanga kwenda kwetu wewe unaniloga. Nibaki hapa hapa uniendelee kunifanyisha kazi zako afu kamshahara kenye haunipi. Kwanza wewe utakuwa mchawi wewe. Kigagula mkubwa wewe Yuda. Kwanza wewe unasoma naye hapa, mimi najua kabisa wewe siongei naye. Eh, nimenuniana naye. Kuuta tunatambiana, tunasonyana. Hatupatani kabisa kwa lolote. Alafu ndio yule anajifanya unamletea kidomodomo unamwambia habari zangu. Sasa habari gani umesikia nimemwambia? Tusutane sasa. Mimi niko tayari yani vyovyote sasa. Nyonyo sonyo. Sasa wewe nilikwambia nimekupunguzia kilo moja ilikuwa robo. Sasa wewe kwanza leo utakula au robo utakuwa unashinda njaa. Sasa bosi wangu sikiliza. Usinishike. Sasa kama mtu ongei naye na mimi nisiongee naye nishindaje njaa? Hem subiri kwanza. Ah wewe haina mwenye manyepe. Haina mwenye manyepe unashinda njaa wewe. Una sisi. Una